Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafi Joni. Nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Hisabati, darasa la 7, mada ya takwimu. Katika sura hii tutaweza kujifunza kuchora na kutafsiri grafu kwa michirizi. Pia tutaweza kujifunza kazi mradi za takwimu mbalimbali kwa kuzingatia vigezo. Hapo kuna zoezi la marudio ambao utajifunza ili kupima uelewa kutokana na yale mambo ambayo ulikuwa umeshajifunza hapo awali kuhusiana na grafu au takwimu. Kwa hiyo tuanze kuangalia kipengele cha kwanza, grafu kwa michirizi. Grafu kwa michirizi ni kielezo kinachoonyesha uhusiano wa vigeu kama vile umri na kundi la binadamu, idadi ya matukio na muda. Grafu kwa michirizi hutumia mstari kuonyesha uhusiano uliopo baina ya vigeu viwili vilivyoko katika jira ulalo na jira wima. Mstari huu huonesha uhusiano wa vigeu viwili unaoitwa mchirizo. Grafu kwa mchirizi lazima ionyeshe kipimio. Hicho kipimio kwa jina unaweza kusema kizio cha kigeu kinachowakilishwa. Mfano, kama ni uzani, ionyeshe vipimio vya uzio. Vipimio vya vizio vyake kama vile tani, kilogram au gramu. Baadhi ya maeneo ambayo grafu hutumika ni kama vile hospitalini, kutoa taarifa za ufaulu wa wanafunzi kwa miaka tofauti tofauti, kuonesha baadhi ya bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuangalie kipengele cha kwanza ambacho ni kusoma na kutafsiri grafu kwa michirizi. Kipengele cha kwanza, kusoma na kutafsiri grafu kwa michirizi. Kwa hiyo tutaangalia kipengele cha kwanza hapa ambacho kinaendelea sisi tuweze kusoma na kutafsiri grafu kwa michirizi. Tunaambia kwamba familia ilinunua maharage kilo 50 mwaka 2003. Je, ilitumia kiasi gani cha fedha? Majibu: mstari wa ulalo au jira la ulalo unawakilisha mwaka wa mauzo ya maharage. Kipimio: sehemu moja inawakilisha kilogramu moja ya maharage. Mstari wa jira wima unawakilisha gharama ya maharage katika shilingi au kipimio. Sehemu moja inawakilisha kupata gharama ya kilogramu ya maharage. Soma mahali ulipo mwaka 2008 katika jira la ulalo. Panda juu kufuata jira la wima mpaka ukutane na mchirizo. Elekea upande wa kushoto kwenye jira la wima, kisha soma alama ya kilogramu moja ya maharage katika huo mwaka. Katika swali hili, thamani ya jira ya wai ni shilingi 2 mara 1000. Kwa hiyo kwa sasa shilingi 2000. Kwa hiyo kilogramu moja ilinunuliwa kwa shilingi 2000. Kupata miaka ambayo bei ya kilogramu moja ya maharage ilikuwa ni shilingi 1000. Soma kupata bei ambayo bei ya kilogramu moja ya maharage ilikuwa shilingi 1000. Soma mahali ilipo 1000 kwenye jira la wima. Elekea kulia mpaka ukutane na mchirizo. Kisha elekea chini kwenye jira la ulalo na usome mwaka katika mahali swali hilo au thamani ya jira la ulalo ilipo ni mwaka 2004 pamoja na 2007. Kwa hiyo miaka ambayo bei ya maharage ilikuwa ni shilingi 1000 ndio hiyo itakuwa 2004 pamoja na 2007. D. Chunguza grafu kisha baini nukta ambazo ziko mstari mmoja kwa kufuata katika jira la ulalo. Hivyo miaka miwili ambayo bei yake ya maharage haikubadilika ni 2001 pamoja na 2002. Mwaka 2003 bei ya maharage ilikuwa shilingi 3000. Zidisha idadi ya kilogramu kwa bei ya kila kilogramu moja ya maharage ambayo itakuwa sasa na kilogramu 50 mara 3000. Kwa hiyo familia
ilitumia 150,000 katika kupata hayo maharage. Kwa hapo ilikuwa ni katika kuweza kusoma grafu kwa michirizi. Je, grafu kwa michirizi unasomaje? Kwa hiyo tunaomba tunaposoma grafu kwa michirizi, tunaanza kusoma katika upande wa wima, tunafuatia upande wa ulalo. Eneo ambalo nukta yetu ipo katika michirizi ndio eneo ambalo tunaanza kusoma. Mfano, hapo tunaomba tusome hii grafu katika michirizi, tutaanza kusoma katika eneo ambalo la wima au tutaangalia katika eneo la wima ambapo tutaanza kuangalia kwenye ulalo ambako ni namba moja. Tutafuata au tutafuatishia mpaka ile sehemu ambapo nukta imekutana. Tutagundua kwamba tunaangalia kumbe nukta namba moja ikutana katika sehemu namba tano. Kwa hiyo katika kusoma ni lazima tuzingatie eneo ambalo nukta ipo au nukta sahihi ipo katika eneo hilo husika. Tuangalie namna gani tunaweza kuchora grafu kwa michirizi. Mfano, jedwali ufuatalo linaonyesha kiasi cha lita za maziwa zinazozalishwa kiwandani na gharama zake. Kwa hiyo tumepewa hapa kiasi cha lita za maziwa ambazo zinazalishwa kiwandani na gharama zake. Kwa hizo ndio lita za maziwa ambazo zinazalishwa kiwandani. Hapo chini hapa tumepewa hizo ndio gharama ambazo hutumika kuzalisha hiyo kiasi cha maziwa. Tunaambia chora grafu kwa michirizi. Tuweze kuchora grafu kwa michirizi kuwakilisha taarifa hizo. Zifuatazo tunatoa kuchora grafu kwa michirizi. Kwa hiyo ili tuweze kuchora hizo grafu zetu kwa michirizi tunafuata hatua zifuatazo ili kuweza kuwasilisha hizo taarifa husika katika kiwanda hicho katika uzalishaji wake wa maziwa. Hatua kwanza, kuchora jina la wima wai na chora jina la wima ulalo. Hakisha unaandika kichwa cha grafu yako ambacho kinabeba ujumbe mahususi wa taarifa inayowakilisha. Kitu cha kwanza ni lazima tuhakishe tumechora, tumeandika, tumechora mstari wa wai na tumechora mstari wa x, alafu pia vile tumeweza kuandika kichwa cha grafu husika ambacho hicho kichwa kinawakilisha grafu husika. Hatua ya pili, chagua kipimo utachotumia. Pia panga utaweka nini katika jila la wima na utaweka nini katika jila la ulalo. Vile vile unaambiwa hatua ya pili uweze kuchagua kipimo. Na vile vile ufikirie utaweka nini katika jila la wima na jila la ulalo. Onesha kuwa katika jila la wai sentimita moja inawakilisha shilingi 2,000 na katika jina la x sentimita moja inawakilisha lita moja. Si, kwa kutumia taarifa ya kwenye jedwali, onesha nukta kwenye grafu. Mfano, gharama ya lita moja ya maziwa ni shilingi 2,000. Di, unganishe nukta zote kwa kutumia mstari na mstari huo ndio mchirizo. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba utaweka, baada ya kuchora, utaambiwa uweze kuunganisha nukta zote kwa kutumia mstari mmoja. Kwa baada ya kuunganisha huo mstari nukta kutumia mstari mmoja, huo mstari ambao utakuwa umetumia kuunganisha hizo nukta ndio utakuwa huo ndio mchirizo. Ifuatayo ni grafu ya mchirizo inawakilisha taarifa kwenye jedwali. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ifuatayo ni grafu ya mchirizo ambayo inawakilisha taarifa ya maziwa kwenye jedwali. Kwa hiyo tunaambiwa tuzingatie kichwa cha habari. Kichwa chetu cha habari ndio hichi. Gharama ya maziwa katika shilingi. Gharama ya maziwa katika shilingi. Jambo linalofuata, tumeambiwa tuchore mstari x na mstari wa y. Mstari wetu x ndio huu hapa. Jila y, jila x ndio hili hapa na huku ndio jila y. Ambapo huku ni wima na huku ndio ulalo. Namba moja. Namba moja maziwa yetu yalikuwa ni 2,000. Kwa hiyo tunaanza, tunatoka kwenye namba moja, tunapanda juu kuifuata sehemu ambayo 2,000 ipo. Lakini katika ule ule mstari ambao unanyoka au mnyofu, tunaenda hadi kwenye sehemu namba moja, tunaweka alama yetu ya nukta.
Namba mbili, namba mbili kwa mazao ni 4000. Kwa hiyo tunapanda mpaka kwenye sehemu 2000 vile vile tunaweka nukta. Au tunaweka alama hiyo. Namba tatu, tunapanda mpaka kwenye eneo la 6000. Tukiangalia na kuambia yuko sambamba na eneo la 6000 tunaweka nukta. Namba 4 ambako ni 8000 ni vile vile unapanda mpaka eneo la 8000 unaweka nukta. Baada ya kukamilisha mpaka namba 8 unachora mstari wa mnyofu kuunganisha zile nukta zako. Baada ya kuhakikisha kumaliza kusoma hizo nukta au kuchora zile nukta, unapiga mstari mnyofu katika zile nukta ili kuweza kuzunganisha nukta zako. Kwa hiyo unaanza sehemu ya kwanza mpaka mwishoni unaunganisha nukta zako kwa mstari mnyofu. Shughuli, kazi mradi kuhusu takwimu mbalimbali, vifaa, kalamu na karatasi. Hatua, katika mazingira ya nyumbani au shuleni, kusanya taarifa 5 za aina ya miti na idadi yake. Hatua ya pili, andika taarifa hizo katika jedwali. Jedwali lifuatayo. Kwa hiyo katika kufanya kazi mradi, cha kwanza, hatua ya kwanza katika mazingira ya shuleni au nyumbani kusanya taarifa 5 za aina mbalimbali za miti. Kwa hiyo utakusanya aina mbalimbali za miti. Hatua ya pili, andika taarifa hizo katika jedwali lifuatalo. Kwa hiyo katika jedwali juu utaandika aina za miti, chini idadi yake. Tatu, chora grafu za kwa michirizo kwa kutumia taarifa zilizopo katika jedwali la hatua ya pili. Kwa hiyo utachora grafu kwa kutumia taarifa ambazo kwenye jedwali eneo la pili ile ambayo umetafuta. Namba 4, chambua na tafsiri grafu uliyochora kwa hatua ya tatu. Baada ya hapo utachambua na kutafsiri grafu uliyochora kwa njia hiyo ya tatu. Kwa hiyo tumegundua kwamba baada ya kujifunza kuchora grafu kwa njia ya michirizi, vile vile tunaweza kufanya kazi mradi ambayo kazi mradi tunaifanya kutokana na ile ujuzi ambao tumepata kwenye kuchora grafu, na unatusaidia katika kutumika katika kufanya hiyo kazi mradi. Kwa hiyo tunakusanya hizo taarifa. Baada ya kusanya taarifa, tunaziingiza taarifa zetu kwenye jedwali. Tukishamaliza kuziingiza taarifa zetu kwenye jedwali, tunazichambua. Baada ya kuzichambua, tunazitafsiri. Na baada ya kutafsiri, hapo tunakuwa tumeshapata jibu letu katika kutafsiri au kutafuta hizo taarifa za kwenye majedwali kwa njia ya michirizi. Kwa hiyo kuna maswali ambayo utafanya ili kupima uelewa, umejifunza nini au umeelewa nini kutokana na hili swala letu la leo. Kwa hiyo utafanya maswali ili kupima uelewa wako katika hichi kipengele cha kutafuta grafu kwa michirizi. Na vile vile utafanya mazoezi swali lingine ambayo litakusaidia kupima, je, katika hiyo kusanya kazi mradi ni mambo gani ambayo utayafuata au ni vitu gani ambavyo utazingatia wakati wa kufanya kazi yako mradi. Kuomba kufika hapo ndipo tutakuwa mwisho wetu wa kipindi cha leo cha takwimu. Asanteni kusikiliza na kunitazama pia. Purchase your tracks today.